Karibu katika channel ya Foodlovers. Habari yako mpendwa mtazamaji. Leo tunaenda kutengeneza maziwa mtindi au yogurt. Nitakuonesha namna ya kutengeneza ladha yoyote ambayo unaipenda na maziwa ambayo ni mazuri yanakuwa low fat yanafaa kwa diet. Kwanza kabisa utaweka maziwa fresh kwenye sufuria na utayachemsha paka pale ambapo yatakuwa yamepata moto, yasitokote, yachemke tu muda kama dakika 10 mpaka dakika 15. Na yakiwa yameshapata moto utayashusha na kuyaweka pembeni paka pale ambapo yatakuwa yamepoa. Maziwa yangu mimi niliyachemsha asubuhi nikayaacha mpaka jioni, unapaswa uyaache kama masaa 12. Ukiacha baada ya masaa 12 utakuta umejitenga hii cream ya juu ambayo kwa asilimia kubwa ni kama asilimia kubwa ya mafuta ambayo yalikuwa kwenye maziwa yanakuwa yamejitenga yamekuja kwa juu. Kama umeyachemsha jioni unapaswa uyaache mpaka kesho yake asubuhi. And then unapaswa utoe cream yote ambayo imejitenga kwa juu na kuiweka pembeni. Kama usipotoa cream na ukaendelea na process, basi utakuwa umetengeneza maziwa mtindi ambayo ni ya kawaida kabisa. Ili kutengeneza maziwa mtindi ambayo ni low fat, unapaswa utoe cream yote ya juu ili kuwa umepunguza kiwango kikubwa cha mafuta ambayo yalikuwa kwenye maziwa. Ukimaliza utachukua maziwa mtindi kama hivyo kwenye kibakuli ambayo ni ya kawaida yasiyokuwa na ladha yoyote. Maziwa yote ambayo umenunua dukani ambayo ni maziwa mtindi utachukua na kisha utachanganyia pamoja na maziwa yako. Mimi maziwa ilikuwa ni lita 2 na maziwa mtindi nilochanganya ni mls 500 kama vile vikopo wanavyouza dukani. Yafunikie vizuri, kama ni sufuria yenye kitobo hakikisha unakifunika kisipitishe hewa. Unaweza kufunika kwa kikaratasi au kwa tishu na kisha utayaacha tena kwa masaa 12. Kama ni asubuhi utayaacha mpaka jioni, kama ni jioni basi utayaacha mpaka kesho yake asubuhi. Ukiamka asubuhi utakuta maziwa yameshabadilika na kuwa mtindi kama hivyo. Kama ni maziwa ambayo umenunua tu sometimes wanakuwa wamechanganya na maji, basi maji mengi yanakuwa yamejitenga kwa chini, hakikisha unatoa kwanza maziwa ya juu. Kama ni maziwa ambayo hayana maji mengi kama hayo ya kwangu, utachukua whisk na kuyachanganya ili yaweze kulainika, uweze kupata maziwa yenye texture nzuri. Ukishachanganya yanakuwa yanafanania kama hivyo. Ili kutengeneza ladha mbalimbali, ladha ambazo watu wengi sana wanapenda hasa kwanza kabisa ni vanilla. Mimi maziwa yangu hapa nimewekea vanilla kijiko kimoja na kisha nikaweka asali. Kama uko kwenye diet aina yoyote na unataka kupungua uzito, hakikisha unatumia asali na ladha ambayo unaitaka. Usichanganyie kwenye maziwa yote kwa sababu baada ya muda yatakatika, kwa uchanganyia kwenye maziwa machache. Kama hauko kwenye diet, unaweza ukaweka sukari, ukaweka na ladha unaitaka. Kama hapa nimeweka strawberry, maziwa yanakuwa hivyo, yanabadilika rangi. Kuna ladha mbalimbali madukani, unaweza kuweka ladha yote unayotaka. Cha kuzingatia tu ni kwamba kama uko kwenye diet, maziwa yako ya low fat, hakikisha unaweka asali pamoja na ladha ambayo unaitaka. Ukiweka asali, weka kwenye maziwa ambayo unayatumia kwa muda huo, usiweke kwenye maziwa ambayo bado unataka yakae muda mrefu. And then ukila pamoja na chakula chako ambacho ni kiasi kidogo kama hiki, unakuwa umeendelea na diet yako vizuri, unapungua uzito bila mawazo. Maziwa mtindi ni mazuri sana kwa ajili ya kupunguza uzito. Asante kwa kuangalia video hii, share na marafiki zako pia waweze kujifunza. Usahau kuilike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Asante.